kwamba watoto wa tunajaribu kufanya. Piga kinanda, ongeza sauti kidogo. Hilo hadi miaka mitatu waelewe vizuri. Haya, tunaanza 1, 2, 3. Hodi, hodi, ni nani yupo? Kumkaribisha mhubiri wa watoto ni kwaya Mafinga, sio Mafinga Kati. Kwaya ya Mafinga na sio Mafinga Kati. Karibuni. Haya. Wimbo wimbo nambari 24. Yesu anakuja na mawingu. Watoto wangapi wanafahamu? 1, 2, 3. Naambiwa mashemasi wa pipeline waingie katika chumba hiki cha maandalio. Mashemasi kutoka Lumwaga pamoja na mashemasi kutoka wapi kule? Hivi ni Lumwago au Lumwaka? Jamani, mniwie lazi jamani. Luganga waingie huku. Na hisi hapo sijakosea. Mungu abariki sana. Yesu anakuja na mawingu. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Bwana ni mwema na wakati wote. Basi kwa namna ya pekee nipende kuwakaribisha wageni na wenyeji katika ibada yetu leo makini, ikiwa ni mianzo tunawasha mwenge wa mahubiri yetu ya 2022 ya watoto. Wangapi wana furaha kwa jambo hilo? Haleluya. Basi nipende kutambua uwepo wa wageni na wenyeji waliotufikia kutoka sehemu mbalimbali na sehemu zetu za karibu. Mimi ninayezungumza nanyi naitwa Michael mtoka mbali, ndiye mchungaji wa mtaa huu wa Pipeline na ule mtaa wa Ihongole. Haleluya. Na siku ya leo ifanye utambulisho ili tuweze kutambuana. Tufanye utambulisho kwa sehemu yangu, sehemu ya kwanza, na sehemu ya pili utafanywa hapo baadaye kidogo, kama nimekwisha kujitambulisha. Lakini pia kwa namna ya pekee leo imekuwa ni baraka katika ibada hii, katikati yetu yupo mama yangu mzazi, yuko hapa. Nimwombe tu asimame na apunge mkono. Basi Bwana atukuzwe sana. Mtaa huu wa Pipeline unaundwa na makanisa matatu. Na makanisa hayo matatu ikiwepo kanisa la Luganga, niombe ninapotaja makanisa haya washiriki wa Luganga wasimame na wapunge mkono.
Hao ndio washiriki wa Luganga, lakini pia linaundwa na kanisa la Lumwago. Nipende kuwasimamisha washiriki wa Lumwago wapunge mkono mahali walipo. Haleluya. Lakini pia na wenyeji wa kanisa hili la Pipeline mahali walipo, wasimame nao wapunge mkono. Hao ni wenyeji wa kanisa hili la Pipeline. Kwa hiyo mtaa huu unaundwa na makanisa hayo. Lakini pia mtaa huu tunaye katibu wetu wa mtaa kwa niaba ya viongozi wengine wa mtaa, mzee Oscar Nyaulingo mahali alipo anaweza akasimama akafunga mkono. Oh haleluya, yuko mahali fulani pale nyuma. Mungu akubariki sana mzee. Lakini pia kwa siku ya leo tumebarikiwa kuwa na makundi mbalimbali ya watoto na kwaya za watoto zilizotufikia. Kwaya za watoto, tunayo kwaya kutoka kule Kitelewasi, kundi la watoto kutoka Kitelewasi mahali walipo wanaweza kusimama na kupunga mkono. Oh Bwana wabariki sana, wamevalia nguo zile nyeupe kuonyesha utakatifu. Lakini pia tunayo kwaya ya Rungemba. Watoto kutoka kule Rungemba mahali walipo wanaweza kusimama na kupunga mkono. Oh asante sana. Mungu awabariki sana. Tunao kutoka kanisa la Nazareti mahali walipo wasimame na kupunga mkono. Oh Bwana akubariki sana. Tunao pia kutoka kule Nyololo mahali walipo wale kutoka Nyololo wasimame. Bwana awabariki sana, tunatambua uwepo wenu. Kuna wapo ambao wanatoka kule Kibidula mahali walipo wanaweza kusimama na kupunga mkono. Kutoka Kibidula. Oh haleluya, haleluya, haleluya. Lakini pia tunao hawa kutoka Bumilayinga. Bumilayinga wasimame mahali walipo na watupungie mkono. Haya, nahisi watakuwa wako mahali fulani. Asante. Lakini pia tunao kutoka kule Ulole. Mahali walipo watoto kutoka Ulole. Haya, asante sana. Tunao wengine kutoka Kibagamo. Watoto kutoka Kibagamo. Haleluya. Lakini pia tunao kutoka Bwawani. Ili ni jina tu la eneo fulani, sio Bwawani kama bwao. Haleluya. Mahali walipo wasimame na kupunga mkono. Bwana wabariki sana. Tunao pia watoto kutoka kanisa la Mafinga. Kanisa la Mafinga, watoto wa Mafinga. Haleluya. Bwana wabariki sana. Tunao kutoka kule Kinyanambo. Mahali walipo watoto wa Kinyanambo wasimame. Asante sana. Tunao kutoka kanisa la Mifugo. Mahali walipo watoto kutoka Mifugo. Oh haleluya. Lakini pia tunao watoto kutoka Ihongole. Mahali walipo wasimame. Asante sana. Wanaotoka pia kutoka kanisa la Jordan. Oh Bwana wabariki sana. Tunao watoto kutoka Mafinga Kati. Bwana wabariki sana. Watoto oh, asante sana, asante sana. Basi tumebarikiwa kuwa na makundi hayo ya watoto. Wengine haijanifikia hapa kama wamefika au hawajafika, lakini tunatambua uwepo wenu wote kutoka sehemu mbalimbali. Tuna wageni kutoka kanda mbalimbali, nao pia watatambulishwa saa ikifika. Lakini kwa sababu leo pia tumekutana kama mtaa, nakumbuka tulishakutana hapa mara fulani kwa ajili ya changizo na mikakati ya ununuzi wa kiwanja katika tawi la Getsemane, na kwa neema ya Bwana tumepata. Haleluya. Kwa hiyo Bwana atubariki sana kwa kazi ya kushirikiana. Tumeshirikiana vizuri, kanisa la Pipeline Lumwago pamoja na Luganga tumeweka nguvu pamoja, na hatimaye kiwanja kile tumekipata. Na hivyo basi wiki hii kimelipiwa na mambo yote yamekamilika vizuri. Tunamtukuza Bwana kwa hilo. Kwa hiyo nipende kutoa shukrani za dhati kwa mshiriki mmoja mmoja na wadau mbalimbali ambao wamefanikisha jambo hilo. Mungu awabariki sana. Hivyo basi washiriki wa Lumwago pamoja na wale wa pale Tawini, kesho tutakutana ili kufanya usafi na kuweka usafi kwenye lile eneo, mipango mingine iendelee. Bwana Yesu asifiwe sana.
Katika huduma yetu ya leo tunabarikiwa kwa namna ya pekee kuhudumiwa. Nitapenda kuwatambulisha watakaotuhudumia hapa mbele. Atakayesimama kwenye fungu kuu ni Mwalimu Yohana Ngibugi Ngimbusi. Haleluya. Nimwalike asimame apunge mkono, atakuwa pamoja nasi katika somo la matoleo. Lakini pia tutakuwa na mhubiri wa watoto wa somo la kwanza. Huyu si mwingine, ni mhubiri Obedi Joseph. Asimame mahali alipo mhubiri Joseph. Huyo tutakuwa naye, tutasikia hapa tukibarikiwa naye. Lakini pia fungu kuu litaletwa kwetu na mchungaji Mtindia. Huyu anatoka kule. Tutakuwa naye hapa pia. Pasta, naomba asimame tu na kupunga mkono. Lakini kwa namna ya pekee siku ya leo tumebarikiwa na kubarikiwa sana. Tunamshukuru Bwana, tunanyenyekezwa kwa sababu siku ya leo tumekuwa na mgeni wa pekee, mchungaji Festo Augeni Mngongo. Yeye ni katibu wetu, katibu mkuu wa jimbo la kati mwa Tanzania ambalo makao makuu yake yapo pale jijini Dodoma. Tutakuwa naye na ndiye mhutubu wetu wa siku ya leo. Wangapi tunamkaribisha? Bwana awabariki sana. Basi kwa namna pekee, kwa namna hiyo, nimkaribishe mtu wa fungu. Atatupatia fungu na sote tutasimama kwa furaha kwa wimbo namba 161. Karibu sana mtu wa fungu. Kwani habari za saizi? Mimi mbali nilipima watu warefu, acha mimi nisimame upande huu. Yaani inanifika huko. Kwani simame kwa hapa. Yaani Bwana ni mwema wakati wote. Bwana ni mwema wakati wote. Bwana ni mwema wakati wote. Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 na mstari wa 20 Biblia inasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Natazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Bwana bariki neno hili. Amina. Ali yule aziungamae na kuziacha atapata rehema. Fanya haraka utubu leo, anakupenda asema Yesu. Fanya haraka utubu leo, anakupenda asema Yesu. Umba upya nafsi, roho, moyo uliopondeka. Apenda wote, mimi na wewe, tusiukose uzima. Yesu upone.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Nikisema nawasalimu kwa jina la Yesu Kristo, mnasema injili iendelee. Nawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Nawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Iringa, Iringa nyie. Iringa, Iringa kweli. Wokovu ume nyumbani mwenu. Na bahati Mafinga, Mafinga nyie. Mafinga, Mafinga nyie. Hati kweli wokovu fika nyumbani mwenu. Na bahati. Jamani, Bwana wabariki sana. Tunapoanza somo letu, niwaalike tusimame tuombe. Tuombe. Baba, saa imefika tena. Kila aliyeko hapa na kila atakayejifunza somo hili, basi asiondoke hapa bure. Bariki kila mmoja wetu, na somo tutakalojifunza leo tukalielewe na likatujenge katika maisha yetu. Hayo ndiyo tuombayo katika jina la Yesu, amen. Somo letu la leo lina kichwa cha somo kinachosema mahali popote, muda wowote inawezekana. Mnaweza mkashangaa kwamba kichwa cha somo kinafanana na cha asubuhi, lakini acha tu iwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze somo letu. Ninaomba usikivu wenu, wale mnaotembea tunaomba mkae ili tuanze somo letu. Kati fulani anaporudi nyumbani kwake anakuta habari njema. Geukia jirani yako. Mwambie anaporudi nyumbani anakuta habari njema. Anapofika mama anakuja anamwambia kwamba huyu binti wetu amesema hivi. Hebu tega sikio usikilize sasa mama anavyosema basi. Huyu kijakazi wetu amesema hivi. Kuna mtu kule kwao ambaye anaweza akakuponya. Nimesemaje? Kuna mtu ambaye anaweza akakuponya. Naamani anashangaa. Ni nani huyo? Naamani anafunga safari. Anakwenda, anakwenda, anakwenda. Anafika sehemu fulani anamkuta nabii mmoja anayejulikana kwa jina la Elisha. Anamwambia kaoge mto Yordan mara saba. Nawe utapona ukoma wako. Naamani anajifikiria anasema, ule mto unaunuka mchafu, mimi na heshima zangu na kitambi changu nikaoge? Hivi hapa sehemu gani ina maji machafu yanayonuka? Hebu niambie. Wapi? Nyamalala. Hey. Naamani anaambiwa kaoge kule Nyamalala. Anajifikiria anasema kwangu mimi. Lakini anaposhauriwa na kushauriwa, maandiko yananieleza ya kwamba Naamani akakubali.
anapofika pale anaoga mara ya kwanza kuangalia bado. Hebu sema bado. Lakini mara ya pili tena anapooga akija kuangalia anaona bado. Lakini anazama tena kwa mara ya tatu. Ya nne na ya tano mpaka ya sita. Na hatimaye ya saba. Anakuja kutoka na rukaruka akisema nimepona. Nimepona nini? Nimepona. Nami ninashangilia. Maandiko yananieleza ya kwamba ngozi yake ikawa ya mtoto mchanga, kama ya mtoto mchanga. Ngozi laini. Huyu ambaye alikuwa na ukoma, sasa ana ngozi gani? Barikiwa na wewe. Anakuwa na ngozi laini. Lakini hatimaye Naamani anaanza sasa kurudi nyumbani kwake. Anafika, familia yake inashangilia ikisema kwamba hatimaye amepona. Hatimaye amepona. Aliyekuwa akisumbuka kwa muda mrefu. Aliyekuwa mpaka tu hata vyombo vya kulia chakula, yani wanamtenga hivyo tu vya kwako utakuwa unakula navyo wewe peke yako. Sisi hatuwezi kuchanga vyombo na wewe. Tukala pamoja sahani moja hatuwezi. Lakini anarudi amekuwa nani? Amekuwa mzima au amepona? Yawezekana wewe pia. Kuna watu wanakudharau. Kuna watu wanakunyanyapaa. Kuna watu wanaona haufai. Lakini sikia habari njema. Kule mbinguni yupo Yesu ambaye anaweza kutatua shida zako. Na wale ambao walikuwa wakikucheka, ambao walikuwa wakikunyanyapaa, sasa watasema haleluya, naye amepona sasa. Ndugu zangu, sijapewa muda mrefu. Ninapoenda kuhitimisha, sikiliza maneno haya. Yesu anakuita akisema, wewe unayesumbuka, wewe mwenye shida nyingi, wewe ambaye unaonekana kama hufai, lakini kumbe unafanya nini? Katika vitabu vyetu tunaweza tukafungua wimbo namba 100. Wimbo namba 124. Tutakuwa tukiimba kwa sauti za taratibu kama kwaya ilivyokuwa inaimba hapa, ambayo muda si mrefu ikaniatia na mimi nafasi, tutaimba sauti kama hizo. Wimbo namba 124. Umechoka. Imba! Niaya tayo mwa
tunapohitimisha somo hili. Kama unasema Yesu mimi nimesumbuka muda mrefu, nimechapwa sana, nimejawa na dhambi, nina mwili usiofaa, nionyeshe sehemu ambayo ninaweza nikaoga na mimi nikaa safi, dhambi zangu zikaishi. Simama hapo. Tumejifunza. Na wewe unafahamu kweli tumejifunza. Lakini tukaelewe. Ukijifunza ni lazima uelewe. Na ndipo ufanyie kazi hicho kitu. Basi tukaelewe. Na tulichojifunza, kama kuna watu ambao wanatusema vibaya au kama kuna watu ambao wanatuona hatufai, hawafai wao. Hawafai wao. Bariki kila mmoja wetu aliyesikiliza somo hili. Na kila mmoja asiondoke bure. Ndio tunayoomba katika jina la Yesu. Usikate tamaa, Mwokozi anakuja, aje kutuchukua, twende tukapumzike, tukaishi milele milele tukiwa naye Bwana, tukitukuza, haleluya. Dunia inapita na mambo yake yote. Wanadamu wamekata tamaa ya
watoto wameharibika kila mahali, madawa ya kulevya, bangi, ulevi, ujambazi wa kila namna. Kwa hiyo watoto wasipojengewa tabia ya kukataa ubaya, ujiandae kuwa na wavuta bangi. Usipowasaidia sasa kuwaunga mkono, hautawakataza kwa mdomo, watakwenda. Ni wakati sasa wa kuwajengea tabia iliyo njema. Ndiyo. Okay, kanisa sasa linajengwa litakalokuwa na nguvu katika vizazi vyote kwa kupitia hawa watoto. Haleluya. Wanapotiwa moyo, kanisa litakuwa na nguvu katika vizazi vyote. Watajazwa hekima na maisha haya ya hapa duniani, lakini hata katika maisha ya ulimwengu unaokuja. Kwa hivyo wazazi tunapaswa kuwaandaa kwa kazi hiyo kubwa na takatifu, kwa kuwapa mafunzo zaidi ili kuifanya kazi hii kwa ubora unaohitajika. Tunapaswa kuwajengea uwezo kwa kuwapa mafunzo. Na unajua katika kitabu cha Child Guidance, sura ile ya 6 aya ya kwanza, anasema wazazi hawana udhuru na ametufanya tuwe agano kwa ajili ya kuokolewa kwa mataifa. Kwa hiyo wewe, Bwana amekufanya kuwa agano ili kuwafikia watu. Na aya ile ya 7 anasema kuyafunua macho ya vipofu. Kuna upofu mwingi katika dunia hii. Kuna watu wako gizani kwa sababu hawajaipata nuru. Mimi na wewe na watoto hawa wote, Bwana ametuita kufunua macho ya vipofu ili waione kweli. Waweze kuiona kweli. Ndiyo. Lakini anasema kuwatoa gerezani waliofungwa. Je, wako waliofungwa? Ndiyo. Wako waliofungwa kwenye magereza ya mafundisho ya uongo. Wako huko. Wamewekewa minyororo mikubwa na kuta kubwa na wachungaji wao na watu waliowaita, kwa sababu wamewafanya kuwa maslahi katika maisha yao. Wako kwenye magereza na wao bado wanaendelea kuweko huko wakilindwa na hao watu walioko kwenye magereza. Bwana amekuita kwenda kuwatoa katika hayo mafundisho na minyororo ya gereza ili wawe huru kuipokea kweli. Lakini tena kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba za ufungwa. Kuna watu wameketi gizani, ndio, wanaabudu mizimu, wanaabudu sanamu, hawana kweli yoyote wanaifahamu. Bwana amekuita na amesema hivi, nitakulinda uwe agano langu kwa mataifa. Kwa hiyo wote tunaomwamini Kristo, Bwana ametuita. Wewe mwenyewe peke yako, Bwana amekuita ili kufanya kazi hii kubwa. Tunarudisha sifa na shukrani kwako. Lakini tunashukuru kwa vipindi ambavyo tumekwisha kuvimaliza hivi asubuhi mpaka mchana huu wa leo. Tuna imani utaendelea kubariki huduma zilizoendelea, Baba wa mbinguni, tunasema asante. Lakini tunashukuru zaidi kwa mgeni wetu rasmi ambaye tumlimwalika kwa ajili ya kusimamia uzinduzi huu, na mchungaji Festo Mngongo. Tunashukuru kwa ujumbe ambao ameweza kutupatia, ambao unahusiana na wajibu wetu kwa ajili ya watu. Na sasa tunapofikiria mikutano hiyo huko baadaye, Baba kaweze kufanikisha kila kitu kwa sababu wewe ni Mungu. Lakini tunakushukuru kwa ajili ya watoto wote tulio nao uliotupatia kama mbaraka. Tukumbushe wajibu wa pekee ambao tunao kwa ajili ya watoto hawa. Bariki wachungaji, bariki washiriki, bariki viongozi wote wa kanisa mahalia, jinsi wanavyosimamia shughuli zao, endelea kuwainua. Tunapumzika sasa hivi kwenda katika pumziko la chakula. Tunakusihi kwamba uturudishe tena hapa baadaye kwa ajili ya kuendelea na vipindi vya huduma zingine. Hivi ndivyo tuombavyo kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amina.